Kutana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:10 kila siku ya Ijumaa kwenye runinga ya Getembe. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Nitaka kueleza kidogo ni kwa nini vitu ziko hapa, lakini zingine hata zingine nikifanya miracle service ya kwanza ziko hapa, ndio nilikuwa naonyesha hao ndugu kwenye video za kwanza miaka ile ambayo hata mimi sikujua kama Mungu anaponyanga. Wengine tulikuwa hatukuwa iona muujiza, na tulikuwa tunaambiwa ukiona muujiza ujue ni fake, ni siku za mwisho. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa mhubiri niko msari wa mbele. Maana mahali nilikuwa, tulikuwa tunafundishwa ukiona mtu anafanya miujiza ujue ni siku za mwisho, manabii wa uongo. Sikujua kwamba Mungu anataka tufanye miujiza. Sikuwahi soma kwa Biblia. Mimi sikuwahi jua. Mimi nilikuwa najua ukifanya miujiza Mungu hayuko na wewe, uko na shetani. Kumbe kulingana na Mungu anasema ukitaka kutambua mitume wa kweli utawajua kwa ishara, maajabu na miujiza. Nikamuuliza Mungu, na wale wengine hawafanyi? Akaniambia mahali popote nipo lazima kuwe na muujiza. If kama wanasema niko na wao, basi lazima kutakuwa na muujiza. Lakini kama hakuna muujiza, the problem is I am not there. Niambie pastor, ni wapi Mungu anaweza kuwa na sikuwe na muujiza? Hello? Kama watu wanadai kwamba Mungu yuko na wao, utajua kwa njia gani? Kwa ishara, maajabu na miujiza. Wakorintho wa 2:12-12. Ni vizuri kujifunza Biblia, especially ukipata opportunity kama sasa. Mama ambiole. Amen. Hello. Can we go back? Kwa dile ambaro Mungu alitaka tujifunza leo ni kwamba uelewe kabisa kwa maisha yako kwamba kuna Mungu. Sema kuna Mungu. Na pia uelewe kwamba kuna shetani. Chinzi vile tuko na nuru na giza, uelewe kwamba kuna Mungu na kuna shetani. Na Mungu anatutakia mazuri na mambo yaliyo bora. Na shetani anatutakia kinyume. Wawili hao hawawezi kututakia mambo yaliyo sawa. Ni vizuri uelewe ya Mungu ni yapi na ya shetani ni yapi. Ndio ukiona mambo fulani kwenye maisha yako unagundua kwa haraka huyu si Mungu, ni shetani, na unaanza kukabidiana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasemaje? Mungu anataka tuishi maisha yetu yote. Na anataka tuwe na afya nzuri. Na anataka tuwe matajiri kweli kweli. Kwa hiyo huyo mwingine, kama Mungu anataka tuishi maisha yetu yote, anataka tuwe matajiri kweli kweli, anataka tuwe na afya nzuri, huyo ni Mungu wa mbinguni. Huyo mwingine atataka exactly kinyume na hayo. Kwa hiyo ukiona kuna magonjwa ambayo yanataka kukuondoa kabla ya wakati, ujue si Mungu. Ukiona kuna umasikini kwa maisha yako, ujue si Mungu. Ni rahisi kujua si Mungu. Amen. Ukiona afya yako haiko sawa sawa, ujue si Mungu. Maana Mungu anasemaje? Yohana 3, the third letter of John. Chapter 1 verse 2.
Anasema wapendwa ninawaandikieni. I write to you that you may be in good health and you may prosper. Wapendwa ninawaandikieni kwamba muwe na afya nzuri. Barua ya tatu ya Yohana mamangu. Barua ya tatu ya Yohana moja mstari wa pili, maana iko na chapter moja peke yake. Anasema ninawaandikieni muwe na afya nzuri. Huyo ni nani anatutakia afya nzuri? Ni Mungu. Kwa hiyo kama hauna afya nzuri, usiseme ni Mungu. Umjue mwenye kuharibu afya. Na anasema ili muweze kuendelea katika mambo yote. Na kwa hiyo kama mambo yako hayaendelei, unasukuma hayasongi, yuko kuna opposition. Kuna opposition. Unataka mambo yawe hivi lakini yanakataa. Yawe hivi yanakataa, kuna opposition. Anasema muwe na afya nzuri, jinsi vile mioyo yenu ilivyo sawa. Na Mungu huyo huyo anasema mtakaponiabudu nitayaondoa magonjwa miongoni mwenu. Na kuhakikisha kwamba mnaishi maisha yenu yote. That you may I will ensure that you enjoy good earth and live your entire lifespan. Exodus 23 verse 25. Kutoka 23 mstari wa 25. Na anasemaje Mungu? Anasema mimi Bwana Mungu wenu nina mipango miema kwa maisha yenu. Mipango ya kuwatajirisha na kuwapatia future ambayo mnaitegemea. Yeremia 29 mstari wa 11. Mimi Mungu wenu nina mipango miema. Kwa hiyo kama kuna mpango unaoendelea kwa maisha yako ambao sio mpango mwema, huo sio wa Mungu. Mpango wa Mungu ulio mwema anasema ni kukupatia future ambayo unataka na pia kuhakikisha umeprosper. That I the Lord your God have good plans for you, plans to prosper you and not to destroy you. Yani mipango ya kukutajirisha na sio ya kukuharibu. Lakini leo siku ya Jumatano, huwa tunawatangazia watu wale ambao wanaona mipango yao haiendi sawa sawa, ni kama inaharibiwa. Wacha tuwafundishe namna na njia za kufanya ukarabati, ndio hiyo mipango irudi nomo. Tuko hapa kurudisha nomo. Siku kama ya leo ninajua kabisa wale wanaokuja ni watu ambao mipango yao ya maisha imesambaratishwa. Anasema I'll make it again. Hallelujah. Hello. Yes. Kwa hiyo ni rahisi kwa kila muumini kugundua kwamba katika maisha yangu kuna mambo hayaendi sawa sawa. Nilikuwa nategemea kwamba mwaka huu mambo yangekuwa hivi na vile na vile, lakini kwa kuangalia hayaendi hivyo. Hapo papo hapo unagundua kwamba there is something wrong. Kwa hiyo kama wewe ni mwerefu katika Ukristo, unaanza kujiuliza, kwa nini nimejaribu haiendi? Kwa nini nimeomba haifanyiki? Lazima kuwe kwamba kuna upinzani. Lazima kuwe kuna upinzani. Ndio maana Biblia inasema tunapoishi duniani tujue kwamba tuko kwenye vita. Kuna ule mpango wa Mungu ambao unataka utimie, lakini kuna mpango wa shetani ambao unasukuma, unapinga ule mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu anataka uishi kwa furaha. Mungu anataka uwe na ndoa yenye amani. Mungu anataka biashara yako iwe na wateja wa kutosha. Mungu anataka usiingie kwenye madeni. Anasema watu wangu watakuwa ni watakuwa they will be lenders and not borrowers. Hallelujah. Yaani kama kungekuwa na mtu mmoja hapa wa Mungu angesema amen. Hallelujah. Hii dunia ni vigumu kukutana na mtu mmoja wa Mungu. Hello. Kwa hiyo Mungu hataki tuwe watu wa kukopa. Lakini uangalie hapa chini.
Kuna uwezekano wengi wetu tuna madeni hapa. Wangapi mna madeni? Yaani ile kweli kutoka moyo wako au udanganyi mpaka ya kioski. Na unafurahi sana kwamba uko na madeni. Wangapi mnataka kuondoka kwa madeni? Wangapi mko kwa madeni na hamkutaka kuingia? Mlilazimishwa na mambo ya maisha. But hata hayo madeni wakati umejikua, wakati mwingine shetani uinua mambo yake na kuhakikisha haupati pesa ya kulipa. Lakini Biblia inasemaje kwa watu wa Mungu? Wakorintho wa kwanza 10:13. Kama wewe ni mtu wa Mungu unisikilize kwa makini. Wakorintho wa kwanza 10:13 inasemaje Biblia? Inasema macharibu yanayowapata ni sawa na yanayowapata watu wengine. Lakini Mungu wenu ni mwaminifu. Hata waacha mcharibiwe zaidi ya uwezo wenu. Kwa hiyo mtajaribiwa lakini haitakuwa zaidi ya uwezo. Anasemaje? Na mtakapojaribiwa, vile sasa mmejaribiwa na mko hapa, anasema mtakapojaribiwa, Mungu wenu ni mwaminifu, atafanya njia ya kutokea. He will make a way. What a wonderful God we serve. Kwa hiyo anajua kwamba tumejaribiwa na anajua kwamba hayo majaribu hayatatuua, anafanya nini? Anafanya njia ya kutokea. Kila mtu aliye hapa jua kwamba kuna njia ya kutokea. Jamani, sijaona furaha ya watu wa Mungu. Jua kwamba kuna njia ya kutokea. Wengine hamna habari kwamba hata amina kwa furaha inaondoa masaibu na mahangaiko na msongo wa mawazo na magonjwa. Hey, watu upona kwa kelele. Please car. Sit down please. God will make a way out. Wote tulio hapa leo tunahubiri, tulikuwa tumefungika, lakini Mungu alitufungulia. Sikia, neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu inatosha. Neema inatosha kabisa. Mungu atafanya njia ya kutokea. Na moja wapo ya njia ya kutokea ambayo waumini wengi hawaielewi ni maombi. Sema maombi. Maombi. Sema maombi. Maombi. Maana unapoomba unafaa kupokea majibu. Halo. Yes. Umekuja kuombewa? Yes. Kuja nikupe habari. Watu mliokuja hapa, wengine mna magonjwa, wengine mna stressi, wengine mna masaibu ya kikazi, wengine yani yapo mambo hayaendi vizuri. Lakini wakati Mungu ameanza kuingilia kwenye maisha yako, mambo yako yatakuwa salama. Hallelujah. Kuna tatizo ambalo limekushikilia kwa muda mrefu, umezunguka na kuhangaika, hata wakati mwingine hauna habari hata leo kama Mungu anaweza akakuondoa pale. Mimi nimekuja kama mjumbe nikuletea habari njema. God will make a way out. Nimekuja tu kama mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema kama ni magonjwa nitayaondoa. Sema atayaondoa. Najua kuna tofauti kati ya kuponywa na ugonjwa kuondolewa. Unapoponywa kuna uwezekano wa kuua tena. Lakini ugonjwa ukiondolewa inamaanisha mahali utakuwa unakaa na mahali ugonjwa utakuwa unakaa hamtakutana. You shall enjoy divine health. Hebu niangalie. Na nikuwe shahidi. Mimi hatukutane na magonjwa. Kwa sababu gani? Ninayasikia yapo, lakini yale yaliokuwa assigned na shetani yanipate yaliondolewa. Na mimi nataka niwaambukize virusi vitakatifu kwa jina la Yesu. Sema ataondoa. Ataondoa. Unajua wengi, just sit down. Wengi huwa mnajua kwamba kuna maeneo kuna magonjwa yanamea mahali fulani. Kwa hiyo wengine huwa mnajiondoa mahali muende kuishi mahali kwingine ndio msiugue. Si ni kweli? Lakini sasa Mungu anasema sio wewe unaondoka, ni ugonjwa unaondolewa. Wewe utakaa. Hapa mko nielewa. Wewe utakaa pale lakini shida ndio inaondolewa.
Jamani mpe Mungu nafasi. Piga Yesu makofi mazuri. Shida inaondolewa. Watu wengi ujiondoa. Ni vizuri ndio kuhamia mahali fulani, especially kama unatafuta baraka. Lakini kama ni issue ya shetani, unaweza ukamuondoa. Biblia inasema we can resist the devil and he will run away. Hello? Inasema tutampinga shetani naye atatoroka. Nani anafaa kutoroka, wewe ama shetani? Shetani. Ni nani anafaa kutoroka, wewe ama shetani? Leo hii nani ametoroka? Inasema resist the devil and he will run away. As the devil is running away, as for you, you will settle in that place and grow your wealth. Hallelujah. Asa ni mrida kuniambia shetani akija hapa leo mimi nitatoroka. I will resist him, he will run away. Mimi niko hapa. Ndio maana tunasema tuko kwa Yesu, hatutaki mwingine. Yesu anatosha. Yesu anatosha mwana wa Mungu. Sikia nikwambie. Ukitaka uondoke kwenye matatizo, there is a way out. Kuna njia ya kutokea. Hello? Yes. Kuna njia ya kutokea. Biblia inasema unaweza ukainuliwa kwa level fulani matatizo yawe chini yako. Najua leo wengine tumekaliwa na matatizo. Ndio maana unaona kama hauna future. Nimekuja nikwambie kwamba you have a future with God. Wale mnanijua kwa siku za nyuma, ukiniangalia leo utakubaliana kwamba kuna future. Utakubaliana kwamba kuna future. Watu wengi ni wageni. Awaelewi hii safari na pamoja na safari yangu. Lakini niliamua kwamba nitadokumenti niwekee watu ndio waelewe. Ndio waelewe kwamba mimi nilihubiri chini ya mti kwa miaka miwili. Mti ndio ulikuwa pulpit yangu, chini ya mti kwa miaka miwili. Nikakuja nikahubiri kwenye jua kwa mwaka mmoja, mpaka ningefanya hivi nywele inaanguka. Lakini leo yuko Mungu mbinguni, nitamsifu milele. I will worship him. Yani kama wakati mwingine singeweka video zote, watu wengine hawangeelewa hii safari. Kama unamwamini Yesu, you have a future. Leo hii unaishi kwenye rento, but I can guarantee you a day is coming watu wataishi kwa nyumba zako za rento. That day is coming. Leo hii unang'ang'ana kutafuta nauli. Nakumbuka yule kijana alikuwa ananipepa kwa bodaboda. Miaka ya nyuma nilikuwa nakosa 20 pop. Kisii wewe umekopa ukafika. Mimi siku hiyo hata mtu wa kukopa hakuwepo. Nilikosa 50 ya kutokea Kibiriko kuja hapa. Nilikuja kwa mguu. Leo hii mamangu. Sitaki kusema ni nini niko nayo, lakini nataka nikwambie leo hii nalipianga watu ndege kwenda Marekani peke yangu. Yani yuko Mungu abadilishaye majira na maisha ya watu. Nakumbuka yule kijana alikuwa ananipepa kila siku kuja town kutoka bara daraja 2 mahali nilikuwa naishi. Tulikuwa tunamlipa 20 wakati huo. Na kwa hiyo kwa wiki tulikuwa tunalipa 100. Kuna siku nilikosa hiyo 100 kabisa baada ya kunibeba wiki mzima. Nikaepa nikapandia pale kwa msikiti. Niliepa. I missed 100. Alikuwa amenipepa for the whole week. Alikuwa ananileta, ninarudi kama nimeteremka kwa mguu. Ananileta, yuko hapa, yuko kwa sako ya bodaboda. Siku hizi haendeshi pikipiki, yuko kwa gari, Mungu amembariki. Lakini nilipomuelezea kwamba ingabire mwaka nimekosa hiyo 100, akaniambia tu neno moja, Pastor, Mungu atakubariki tu utakuja kunipea. Hakunitukana. Hakunitukana. Sijui sama au incest. Kuna style friend Mungu anaweza akakuinua kama unamwamini, mpaka watu wafikirie ni shetani alikuinua. Yani if you believe in this God, he can turn your life around in a night. Kuna watu wengine nikikwambia leo hii vile watu wanaponywa Iraki,
vile watu wanaponywa Dubai. Wakati mwingine hata siwaangali. Mimi nashinda nyinyi tuko na nyinyi lakini amponi. Wale hata hawajui wanasikia tu sauti Pastor Murwabe na wengine wanaenda kasi. They are God is really doing a lot of things. Yes. Hello. Kawaida wale watu wako karibu na mtoni nguo chao ni chafu. Amjajua hivyo. Wanaonunua machi ndio nyumba zao siko safi. Lakini siku anaelezea hayo. Shaurieni. Shaurieni. Bora mimi watu wale wana ninyi mpone. Wale mko huko mnaniona mpone kwa jina la Yesu. Mpone. Pone kabisa na tena kwa haraka. Na mbarikiwe tena kwa haraka. Sikia. Biblia inasema Mungu atafanya njia ya kutokea. Na hiyo njia wote mnaifahamu. Wote mnaifahamu. Wote mnaifahamu. Maana ni njia ya maombi. Haitaki uende shule kusoma ndio uombe. Sio kama kutafuta kazi kwamba lazima uqualify na degree fulani. Lakini maombi, Mungu aliweka maombi ambayo yeyote anaweza kufanya. Ndio maana Biblia inasema watu wote waombe bila kukoma. Luka 18 mstari wa kwanza. Inasema pray without ceasing. Sasa leo nataka nitatue tatizo. Unajua kabisa njia ya kutokea. Baba tayari kurasa ba. Unajua kabisa uko saba na kuweka Mungu. Lakini unakuwa saba moro egenge kiburi. Imefika mahali unajiuliza na nimeomba sana mbona sijafunguliwa? Ninajua Mungu atafanya njia ya kutokea na ataifanya kwa maombi. Mbona sijafunguliwa? Sikia, nikupe habari hii kwa utaratibu kwamba sio kila mtu anayeomba anayejibiwa. Kwa sababu pia kuomba lazima ujifunze namna ya kuomba. Wanafunzi wa Yesu walimwambia tufundishe namna ya kuomba. Teach us how to pray. Kwa hiyo nataka nikufundishe ukitoka hapa leo, najua makanisa yenu ni tofauti na hili, lakini ukitoka hapa leo unakwenda kama umesoma, unamwambia Mungu na unachua leo amesikia. Leo. Ili ureduce complaint. Sikia. Biblia inasema mnapoomba amupati kwa kuwa mnaomba vibaya, si ndio? Yakobo 4 mstari wa 3. James chapter 4 verse 3. Wakati inasema mnapoomba amupati. Yes, maombi yanafaa kutusababishia kupata. Lakini tunapoomba atupati kwa kuwa tunaomba vibaya. Mimi nataka wale mliokuja hapa mjifunze namna ya kuomba vizuri. Si hapa mnanitenga watu wametembeshwa na wachawi hawaongei. Sema pastor, mtoto wangu alikutana na kina mama usiku, aongei, aongei. Kwa nini unataka aongee? Wakati mko na opportunity ya kuongea, amuongee. Shout hallelujah. Hey! You can now sit down now. Okay. Siwezi kujikaza hapa kana kwamba mimi ndio niko na matatizo kualiko. Nyega soka kwani watoto koko kwa nje kwie. Ngimwaja kuligiga gaba no barangeli. Hapa mlito na gaba na. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu atafanya njia ya kutokea. Na hiyo njia imewekwa kwa mikono ya kila muumini. Ni maombi. Sema amen. Amen. Wacha tu akae. Mwira ngoreka nasa. Sema amen. Amen. Halo. Yes. Sema amen. Amen. Na najua kwa mara moja au nyingine kila mmoja wenu amejaribu kuomba. Ni ile tu unashangaa ulisikia ukiomba utapewa. Si Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7 mstari wa 7. Bisheni mtafunguliwa, hiyo mnajua, ombeni mtapewa. Lakini tangu uanze kuomba haujapewa. Baka unafikiria kwamba kunawezekana kuwa na alternative. Labda there must be another way other than prayer. No, there is no other way other than prayer. The only thing you need to do is to understand prayer. Because if you pray in ignorance, you receive nothing. Because ni kitwani kinaangamishaga watu wa Mungu. Biblia inasema ni ignorance. My people perish because of ignorance. Hosea 4 verse 6. Na Yesu akasema muna matatizo kwa sababu amuelewi maandiko na amuelewi nguvu ya Mungu. Mathayo 22:29.
Matthew 22:29. Watu wana matatizo, wana mahangaiko kwa sababu hawaelewi maandiko na hawaelewi nguvu ya Mungu. Nataka leo hii mkienda kuomba, ujue hiyo ndio njia ya kutokea kwa matatizo, na uombe vizuri. Amen. Kwa hiyo kwenye maombi yako hakikisha unaelewa ni nini Mungu anadai kabla uombe. Elewa kabisa. Kama nimeomba sichapata, wengine wanasema waliomba wakapata, ni nini walifanya ambacho mimi sikufanya? Ni nini walichokuwa nacho ambacho mimi sikuwa nacho? Pastor Murobe anasema akiomba hata leo hii, hata leo hii nikiomba nitapata, hata nikikuombea utapata. Hasa wewe ujiulize, mbona wewe unajiombea haupati? Mbona ukiomba haupati? Mbona mimi nikiomba unapata? Hivi Mungu ana upendeleo? Hivi kuna watu Mungu anaheshimu kuliko wengine? Kuna watu Mungu anawapenda kuliko wengine? Kama jibu si kweli, basi inamaanisha unafaa kuelewa ni nini Pastor Murobe huwa anafanya ambacho haujafanya. Ni nini anacho ambacho hauna? Lakini Mungu anatuangalia wote kwa mtazamo mmoja. Nikuipie siri. Sema amen kama unaitaka. Haleluya. Kuna mambo yanatakiwa kabla ya kuomba. Hello? Kuna mambo yanatakiwa kabla ya kuomba. Hello? There is what you need. There is a way out, but before you walk on that way, there is what you need. There's what you need. Amen. Mama, hivi Biblia inasema ukitaka Mungu akusikie unaomba sawa sawa na mapenzi yake. Wengine wanasema ati uombe kwa imani. Kabla ufike kuomba kwa imani, Biblia inasema huu ndio ujasiri tulio nao kwa kumuchia Mungu. Iwapo tutaomba chochote sawa sawa na mapenzi yake, yeye utusikia. Na kama twajua yeye utusikia, pia tuwajua chochote tulichomuomba tumepata. This is the confidence. This is the confidence. 1 John 5:14. 1 John 5:14. This is the confidence that we have in approaching God. That if we pray of anything according to his will, he hears us. And if God hears you, yani kama Mungu anaweza kukusikia, umepata. Lakini kama hata kusikia, haupati. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu usikiaga watu wengine na asikii wengine. Lakini mimi nataka ukitoka hapa akusikie. Na utafanyaje Mungu akusikie? Omba sawa sawa na mapenzi yake. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Kwanza, imani iwe ya kutosha. The will of God comprises of the following. One, adequate faith. Imani ya kutosha. Adequate faith. Imani ya kutosha. Maana imani ikiwa ndogo haupati. Si mnajua kuna watu walikosa kitu Yesu, wakamuuliza Yesu akawaambia kwa sababu mlikuwa na imani ndogo. Kwa hiyo the will of God comprises of the following. One, adequate faith. Ndiyo maana Biblia inasema yeyote anayeomba aombe kwa imani. Yakobo 1:6-7 inasema mtu yule anayeomba bila imani ajue hatapata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo kuomba, umeomba lakini kuna kitu ulikosa. Ni kama kuingia kwa banki na umesahau ID. Si utakuja na pesa? Si ulikuwa kwa banki? Na si uliona watu wengine wakipewa pesa? Kwa nini wewe hukupewa? Ulisahau ID. Kwa hiyo kuomba nako uliomba, lakini kuna kitu ulikosa na ndio maana hukupata. Inasema yeyote anaomba bila imani ajue atapata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo umewahi omba na hukupata? Ulisahau ID. Kwa hiyo number one katika mapenzi ya Mungu ni kuomba kwa imani. Maana
maana ukosefu wa imani ndio usababisha ukosefu wa miujiza. Nakumbuka Yesu alienda kufanya miujiza ikakataa kwa maana watu walikosa imani. Marko 6 mstari wa 5 na 6. Walikosa imani. Na unajua sisi kama wachungaji tumepewa neema, unaweza ukaangalia mtu ujue kama ana imani ama ana imani. Hata vile nawaangalia, kuna wengine mmesahau waganga, mnashindwa mbona ninaongea sana. Tanga na bakole ile ntume kabelega ni ruke mara mbili. Uende hapana. Mimi nikiangalia, unajua Paulo akihubiri, Biblia inasema alifika kwa mtu akamwangalia kwa macho na akaona ako na imani ya kuponywa. Alipoona huyo mtu ako na imani ya kuponywa, akamwambia simama wewe. Kwa hiyo ukiomba bila imani ni sawa na mtu ameenda kwa banki na akaunti ni yake lakini amesahau ID. Utanyimwa pesa, sio kwamba hiyo pesa ni ya mwenye banki au ni ya manager. Pesa ni yako lakini haukujitambulisha. Imani ndio umtambulisha mtu kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa 6, bila imani hautampendeza Mungu. Bila imani hautampendeza Mungu. Ukitaka ujitambulishe kwa Mungu na Mungu awe wa msaada kwako wakati una mahitaji, basi sharti uwe na imani. Na imani uja kwa kusikia. Vile mnanisikiliza ndivyo imani yenu inazidi kuongezeka. Alo, Warumi 10:17. Na pia Biblia inasema imani yenu inapoongezeka, matokeo yake pia yanafanya nini? Yanaongezeka. Wakorintho wa 2:10-15. As your faith continues to grow, faith yako unaipokea kwa kunisikiliza na inaendelea kukua kwa kunisikiliza. Kwa hiyo endelea kuja ama usije. Na kioro jama nganayo. Mbia manganayo wale. Kabisa. Wo kuanda mirie. Glory be to Jesus. Hallelujah. Kwa maana kila unapoongeza kiwango cha imani, matokeo yanafanya nini? Yanaongezeka. Unaongeza kidogo, yanaongezeka. Na unaendelea kuiongeza hiyo imani kwa kuendelea kusikiliza mchungaji aliyetumwa na Mungu. Simple. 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 Hakuna imani bila matokeo. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Mungu, hakikisha una imani. Kabla uende kuomba, hakikisha una imani. Na jambo la pili ambalo unahitaji kwa mapenzi ya Mungu ni utakatifu wa maisha yako. Hapo nikiongea utakatifu mnaanza kuangalia chini. Unaweza ukakuwa na imani lakini ukakosa utakatifu. Na ukikosa utakatifu, maombi yako yatalegea. It's obvious. Unahitaji mambo matatu muhimu ndio maombi yako yapate kibali. La kwanza, imani ya kutosha. La pili ambalo limefanya mmefunga macho, utakatifu. Tokolia maisha once more. Hapo ndio kuna changamoto ya Wakristo wengi. Wanakuja, wanatusikia, wanapata imani, lakini maombi yao yanakosa authority kwa sababu ya maisha machafu. Biblia inasemaje? Inasema maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanafanya makuu. Yakobo 5:16. A prayer made by a righteous man is powerful and effective. You require to be righteous. Ai! Namulikanalize kinekene. Namukule kinekene. Wengine mnakwenda kwenye makanisa, mnasikiliza wachungaji, mnafanya hivi na vile, lakini wakati uko beka yako, amwezi kukaa na Mungu, mko na shetani all through. Bora pastor akuoni. Ile lodging ya ujaingia ni ile haujaalikwa. Sasa wewe unachiuliza, mimi ninakwenda kanisani, ninatoa zaka na sadaka vizuri, lakini ninapoomba Mungu ni kama maombi yangu yanafika kwa harufu, yanarudi. Yanafika hapo, yanarudi. Maana hapo ndio utakatifu wako umefika. Wangapi mnataka maombi yenu yajibiwe? Wewe ninapokuombea unapokea muujiza, maana Mungu sasa atumii neema yako, anatumia neema iliyo kwa maisha yangu, anatumia maisha. Unaona?
ninapokuombea ni kama mtu ambaye gari yake betri imeisha, analeta gari ya mtu mwingine ambayo betri iko sawa, anamchambu start. Ndio maana mnapokea miujiza, sio kwa utakatifu wenu. Nimejinyima kwa ajili yako, mtokoletia maisha msaiga wardia maisha. Hello. Yes. Mimi nataka mpokee miujiza ya kudumu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Lakini ukishapokea muujiza na unataka ule muujiza udumu kwa maisha yako, pia utembee katika utakatifu. Sababu mnapiga hiyo haiwezi kuwasaidia. Ninyareka haki. Tika njana goto savira higo. Tika tona gotumi hapa chene ubuga ya tona goliera. Ratoka tinja oreni. Torikolie rurende. Halo? Yes. Utakatifu unahusika mambo mengi. Mambo ya kupigana kwa nyumba, wachana nayo. Kutukanana na mzee, wachana nayo. Mambo mengi. Maana utakatifu huwa hata kwenye kinywa. Biblia inasema kama umeokoka, usiruhusu kinywa chako kiongee maneno machafu. Waefeso 4:29. Make sure omonuo. Eh, sio ile ya kuimba kwa watoto tu, kero to ikaranse te kanisa omono omono, sio hiyo taye karuka se kanisa na nakaro le nyumba. Halo, abangina timwira ndi apagaka pope apagaka timorwa ni abangina baino abayibori timocha nda abana abana timorama abayibori. Simple. A neighbor, nyanche. Omobisa, mwanche. That's how we succeed. Anyway, tulikuwa tunaongea mambo ambayo unahitaji ndio Mungu akusikilize. Tumesema unahitaji imani, tukasema unahitaji utakatifu. Sema amen. Na jambo la mwisho ambalo unahitaji ni Roho Mtakatifu. That's number 3, Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho ambalo unahitaji ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema hata tunapoomba atuchui tunachotaka. Inasema Roho Mtakatifu ndiye utuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Inasema Roho naye utuombea kwa jinsi maneno hayawezi. Niko kwenye Warumi 8:26. Warumi 8:26. Romans chapter 8:26-28. We require the Holy Spirit. Maana yeye ndiye anayetuombea. So when you pray, praise God. When you pray, you don't know what you are asking for. Therefore, Mungu atafanya njia ya kutokea. Na hiyo njia ya kutokea ni katika maombi. Na hayo maombi, ukitaka muwe na uhusiano na Mungu, lazima uyafanye sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na nimesema mapenzi ya Mungu yanajumuisha mambo mangapi? Matatu. La kwanza, imani tena ya kutosha. La pili, nimesema Mungu anataka utakatifu. Na la mwisho nimesema Mungu anataka kila mmoja ampokee Roho Mtakatifu. Maana ukimpokea Roho Mtakatifu na wewe uwe mtakatifu na uwe na imani ya kutosha, mambo hayo yakijumuishwa, matokeo yake ni miujiza. You will live a miraculous life. Amen. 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 Kwa hayo matatu umeona mahali limekukosa? Hello. Halo? Yes. Hata juu ya imani, Biblia inasema kwa juu ya imani yako uongeze mambo mengine 9. Wema, utaua, self-control. Mwagai soma. Sio ati ni imani tu. Juu ya imani kuna mambo unaongeza. Ndio inakuwa strong. Otherwise, a prayer of a sinner. Ombi la mwenye dhambi. Biblia inasema ni chukisho mbele za Mungu. Pia Biblia inafundisha kwamba ombi la mwenye dhambi liko weak na haliwezi kufanya mambo makubwa. Na hata hivyo Biblia inasema pia inafundisha, inasema na muelewe kwamba Mungu asikilizi wenye dhambi. Yohana 9:31. Asikilizi. Tari kotegera la mangana hiyo ino. Najua mnachiambia kwa nakio mondara akora atige bibe. Toko nyara gotiga igo gotigi bwanya gotagete. Toko nyara gotiga. Hello. Yes. Wacha hii kuchiconfuse. Mimi nikitoka shule ya theolojia nilikuwa nikiconfuse kwamba Mungu achia aliniumba na mwili. Watu wangapi wako na mwili na ifanye kazi?
Wanaume wangabi mko nao kwa nyumba na network haishiki? Yani nyasa kinyasa antongere to mobere. Okay, thank you mobere olegas. Kuata na stress leo uone kama hiyo mwili ita function. Stress peke yake. Wait, the truth is kama mimi nimewaongeresha kama watoto wa kiroho. Mungu usikia maombi. Na akiweza kukusikia atakujibu. Lakini aina ya maombi ambayo Mungu anasikiliza ndio hayo nimekupatia. Maombi yaliyofanywa na mtu wa imani ambaye tena ni mtakatifu na aliyechazwa Roho Mtakatifu. Nikisema haya mambo matatu, umeona ile umekosa? Basi ukienda nyumbani uitafute urekebishe. Kwa leo wacha tutumie yangu kukuponya. Kwa maana Mungu alitupea option mbili za maombi. Maombi alisema unaweza ukachiombea maombi ya kibinafsi au unaweza ukaombewa. Hiyo imeandikwa kwa Biblia, inasema kama mtu ako na shida afanye nini? Aombe. Na kama kuna ugonjwa aite wazee wa kanisa watakao muombea na kumpaka mafuta. Hiyo ni Yakobo 5:14. So kuna hiyo option ndio nataka nitumie ni kuombea. Hello? Wengine hata vile mko hapa, ulipata mlikosana na mzee. Sasa uko hapa kuuliza, pasa nataka niulize kama sio yeye ni chipange. Bono, theology wekango confuse. Wengine mko hapa unataka uniulize, nataka temanye pasta, tatumwa baba naba. Na hero liko sendia network ngao. Kumbe hiyo network unasema unatafuta nyingine, tayari iko around. Theology. Unakuja tu kuconfirm nikupe. Eh, ndio mngao. Eh, Jesus. That's all you are waiting for. No. Let me first handle your case. Lakini ukifika nyumbani, kaa chini ufikirie. Ukae chini ufikirie, uchiulize kwa hizi mambo pastor alisema, ni nini nimekosa? Na ukiona kuna mahali unakosea, mwambie Mungu nisamee na unisaidie kusimama imara. Maana mimi pia nataka msimame imara. Vile ninawaombea mnapona, pia muombe wengine wapone. Nataka tushirikiane kwa hii kazi ya Mungu. Sitaki mniaje peke yangu. Na hata wale ambao mnapenda kutembea, Mungu anasema niwaambie hii. Wale mnapenda kutembea mahali pa kuombewa, kitu ambacho Mungu hataki mfanye hata siku moja ni kutoa pesa kama sadaka. Hiyo siwezi kukosa kusema. Ukienda mahali kuombewa, wengine mko na madeni na unaambiwa tena utoe sadaka na unasikia kwa maombezi kama haya, Mungu hataki mtoe sadaka. Hata ukibarikiwa, ukiponywa, rudi kwa kanisa yenu nyumbani utolee Mungu sadaka. Kama kanza yenu ndio hii hapa, karibu utoe hapa. Kama sio hapa, iko siku imetengwa ya weekend, enda kwa kanza yenu, tolea Mungu sadaka ya shukrani. Maana hata usiambie mchungaji ati nimekuja kushukuru, hapana. Mungu aliye mbinguni anachoa umekuja kushukuru. Amen. Kwa sababu Biblia inakataa watu kutoa sadaka kwa ajili ya kuombewa. Mathayo 10:8. Inakataa. Kutana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji kuanzia 2:30 hadi 3:10 kila siku ya Ijumaa kwenye runinga ya Getembe. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. 2:00 hadi 8:00 siku ya Jumamosi na 2:00 hadi 6:00 siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa. Siku ya Jumamosi 8:00 hadi 10:00 na siku ya Jumatano 3:00 hadi 7:00 katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Nani kama yawe mshindi wa washindi, akitwa itika, akiomba anajibu. Nani kama yawe.
akitafutwa hapatikana kwa watoto wake kama yawe mshindi wa washindi nauliza ni nani ali kama Mungu wetu kama yawe mshindi wa washindi anaitwa Epeneza Mungu wetu kama yawe mshindi wa washindi anaitwa Jehova Jireh mana anapeana Akifungua mirango, nani huyo afunge? Nani kama yawe mshindi wa washindi? Akisema ndio, ni nani akatae? Nani kama yawe mshindi wa washindi? Baraka zake ni nzuri, asiongezi huzuni. Nani kama yawe mshindi wa washindi? Ndiyo maana tunasema. Choo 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 cho